baba ametoka amekuja na gari yake huku, ama amechukua virusi yake vya mogoka, anachonga hadi saa 8 ya usiku. Mama amemwacha peke yake kwa nyumba na baridi, na baridi kimkula, na mama ako na mwili imepanda, amekula chakula chake, mwili imepanda, anahitaji mzee, na mzee ameishia kwa kuchonga ama na kutavuna mogoka. Huu mama akitembea nje utamlaumu? Tafuta mali ujifiche, lakini usionyeshe watu hadharani ati unachonga alafu mdomo inatoka hizi virusi vya nini. Wengine hata hajui kuchonga, wengine hata wanachonga bila maji, wengine wanachonga bila maji, anaomba watu maji hapa, nisaidie maji, mogoka inaninyonga, oh mira inaninyonga. Kwanza wewe utachonga mogoka huna maji, asikuli utakuwa mgonjwa, tumbo yako ni green yote, ukienda kukunya kutoa choo, choo ni green yote. Eh, umeleta madhara katika mwili yako. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. I'm Peter. Niko hapa Mombasa, Mama Ngina, busani nzuri sana. Na tuko na mwanabiashara mmoja hapa ari maarufu. Amekuwa kwa mtandao akipresent raia, anatupatia maoni mzuri na anatufuza mengi sisi vijana na watu wenye wanapatia jia pia. Najua kuna maneno yanasemanga pale mengi na wafuza, unajisikiza unaona kidogo uko pabaya unarudi kwa pazuri. Pengine tumtambulisha leo, atujai mtambulisha kwa channel. Leo tuambie yeye ni nani, hapa Mama Ngina anafanya nini, ako na jukumu gani hapa. Mambo vipi? Mambo poa. Pengine utuanzie na jina, unatuambia unafanya nini hapa? Mimi naitwa Hakuna Kulala. Mimi ni mfanya biashara hapa ndani ya Mama Ngina. Na tena kazi nyingine ambayo nafanya tena hapa, ni kuangalia environment ya Mama Ngina na usafi ya Mama Ngina. Hiyo ndio kazi ninafanya hapa Mama Ngina. Sana sana ni biashara na kuangalia environment ya Mama Ngina vile Mama Ngina yuko. Tumekuwa naye hapa kwa muda mrefu, haswa tukifanya usafi on Mondays. Na ule boss wako Ali Nur ambaye akona mwongozo mzuri na maoni mzuri ya muonekano mzuri wa Mama Ngina ikuwe safi. Hivi kwamba governor anastop mambo ya mogoka Mombasa, hivi umeona mabadiliko yote hapa kuhusiana na usafi? Ni kweli, hata Ali Nur mwenyewe Ali, coordinator wa Mama Ngina, pia yeye alikuwa na kero na hii mambo na miraa na mogoka. Hajakataa watu wakule mogoka wala kule miraa, lakini ile uchafu inatupwa chini. Ukikuja hapa Mama Ngina unakuta kila mali mtu ametupa uchafu. Hiyo inakera coordinator wangu na pia wenye wafanya biashara hapa ndani. Sababu si pia tunauza hapa ice cream nataka pale pasafi. Alafu unakuja unakuta mtu amekukuta mdomo, ametema hizo green hapo chini, amewacha matawi hapo chini. Sasa pia kupande moja tangu Abdusomad gaba wangu aongee, nimeona at least Baba Ngina imebadilisha kidogo, virusi vya mogoka na miraa saa hii imepungua kwa ufupi, hata sasa sioni saa hii. Na jana pia nilifanya survey kidogo kwa hizi magari na hao wenye nakuja hapa, nimeona kila mtu akana virusi zake za kuweka mogoka, ya kuweka hizo takataka za mogoka kama ya miraa. Kwa hivyo naona Abdusomad ameanza kubadilisha Mombasa polepole. Yes, hivi kwamba jana kuna clip imesaba pale kwa mtandao wa TikTok ambao unasema kwamba hata yote 9-10 watu wa mogoka ni watu ambao ni wachafu sana hapa Mombasa. Hivi kwamba ulikuwa unamaanisha vipi? Kuna watu pale kwa comment wanasema wengine unamaanisha takataka ya mogoka, wengine unamaanisha midomo yao ni michafu. Ulikuwa unamaanisha vipi pengine wajibu? Yes, niliona hizo ma comment, wengine walinitusi. Sawa, ni tusi tu, lakini funzo ni funzo. Asisikia la mamake ya wazazi yake uvunjika. Mimi nasema hivi, mimi ni funzo. Munanitusi. Na mimi sichongi. Kuna watu hii kuchonga hii mogoka ama kuitavuna hii mogoka, watu wanaitavuna tofauti tofauti. Kuna mtu anatavuna mogoka, yani anatavuna kama, yani anatavuna, naona tu mdomo wake tu, yani kama mbuzi, yani tu unaona tu vile na anakula hiyo mogoka, yani ana discipline na ile kuchonga ile nini. Hiyo ni umoja wa uchafu. Kama mimi nilikuwa labda na kula ka kitu yangu ambayo nimeipenda, na ninaona vile unakula ile mogoka yako, inabidi roho inainuka tena za kutapika. Hii ndio maana ya uchafu. Pili, una maana ya uchafu tena ambayo nilikuwa naongelea. Unakuta mtu yeye anachonga, yani ana kitu kinaitwa usafi. Anachonga mogoka, anatupa ovyo ovyo kila mara, lakini kwake penye anaishi ameweka kusafi. Ndio maana tulikuwa tunasema tuzingatie mazingira yetu na mambo na mogoka. Okay. Na je, zile visa za wizi na mapanga zimekuwa kule eneo la Kisauni na Likoni kwa saa nyingine. Je, unaona kama zinachagua na mogoka hivi? Kuna shehe mmoja alisema kwamba watu wengi hana pesa ya mogoka 50 bob. Sasa inabidi hata ukianika nguo anue ili
apate hiyo. Kuna clip ndaiweka hapa apate pesa ya mogoka. Je, una kama visa mingi hapa za vijana zinakosiwa na hiyo mambo ya mogoka? Hiyo mogoka ndio inakosa visa mingi watu wakuweze. Ni kweli sababu mogoka ni bei rahisi. Kidogo miraa imepanda juu kidogo, lakini mogoka ni shilingi 50. Kama mogoka ingekuwa shilingi 300 au 250, wenye wanaweza kuikula ni watu wachache sana. Umesikia? Sasa kidogo pande moja hawa vijana nakata watu na panga. Tusiwekelee pia uraibu ati ya mogoka peke yake. Mzazi analea mtoto wake kivipi? Tuko hapa sehemu, tuko na Kisumu, Nyanza region, tuko na sehemu zingine. Kuna hizo upanga zitoke, na kuna pia kuna raibu nyingi kama bangi kama nini. Ni hii tu ni lack of discipline. Alafu cha pili, hao watoto ambao wanasikia nakata watu vipanga, nasikia wazazi wao ni matajiri, ni wenye pesa. Sasa watoto wanafanya hii kazi labda kiuni, mzazi ajui, labda anajua lakini hakuna anajua, amesikana na OCS, OCPD, yani amesikana na vikubwa. Kwa hivyo hata mtoto wake akishikwa mwisho, after all mtoto wake atafanya nini? Atarudi nyumbani kwa sababu akona pesa. Kwa hivyo hii story ya kusema tu hapo jana anashika panga hii sijui na nini, hii story hii ni mogoka. Mimi naona tu kufupi, ikuliwe usiku mchana, mogoka ipigwe marufuku. Lakini pia pale kwa nini, mimi mwenyewe mamangu ametoka huko mbele kwenye mogoka imepandwa ile miraa. Hivi nikuulize, huko watu wenye wako shule wanafunzi huwa wakuri mogoka? Hata nyenye wazee wanakula, lakini wanafunzi hawakuri. Lakini hapa Mombasa vipi vijana wa shule wanakula ambapo mpaka gavana anakasirika? Sasa ni kwa nini huko Meru hakuna shida ya vijana kutosoma juu ya mogoka, lakini hapa Mombasa kuna shida ya vijana kutosoma? Yes. Hiyo ni swali nzuri sana. Tena umeuliza swali tamu sana. Ni kama mtu ameenda kuvua samaki baharini, ama kama sisi kule Kisumu tuko na mua. Sisi mua tuko na in large scale. Na tutaki wenye nakula miwa ni hiyo wenye watu ambao wanatamalile miwa. Ni kama kwenu mmepika chapati. Hii harufu chapati alishakupiga. Ama kuni mkono hoteli ama mkono. Sasa hiyo chapati nakuta mtu anaita. Ni hivyo hivyo tu. Sasa wale vijana wapo pale wanaona hii ni mogoka. Hata ana nayo. Tena yeye anaiona kama pesa. Lakini huko Mombasa ni uraibu. Lakini wao wanaona hii mogoka nikitengeneza hii ni pesa hii. Hii nikiipandisha nini niuze nipate pesa nishukule nayo school fees na niendeshe nao niendeleze nao maisha yangu. Kwa hivyo wale wa pale wale ni yani tu kama tu miwa umepanda miwa, huwezi kula ile miwa, mtu ambaye anakula ile miwa. Yeah. Alafu vipi nikuulize, sijui kama ushaingia gari yako da mtu hapa ama gari yako da baburi ukaona saa zingine makondakta, kuna makondakta wengine unakuta akikurudisha change gari imejaa amesukumana hivi na ndio anakula mogoka, taxi imejaa inatokelezea huku. Pengine hapo ukizungumzia usafi, hebu zungumzia hawa makondakta. Wenye mtu yuko kwa kazi lakini akikuzungumza akikurudisha cheja hata unampatia huko umeweka uso. Kwanza kondakta, ukisema kondakta ya magari si ya Kisauni, si ya Mtwapa, si ya Magongo. Kondakta kwanza ni mchafu. Na ukikuta kondakta mchafu anakula mogoka. Hiyo chafu wake pia, alafu kuta ya pili apigi brush. Hiyo gari hata ikaliki. Hiyo gari haikaliki. Mimi naimiza bwana, kama hata ukiwa kama uko kazini usichonge mogoka. Mogoka anatakana uchonge baada ya kazi. Na uchonge sehemu mdala la penye uko peke yako umejificha. Si mambo ya kuonyesha watoto mambo na mogoka. Watoto anaona vile the way unakula kitu mbele ya watoto, ndio the way mtoto anakopi. Huyu baba yangu anakula mogoka, anakunywa pembe, anavuta sigara mbele yangu, mimi pia ndakuja kufanya kama baba. Na wewe unataka tule mtoto asome afike university na kuwe na kazi kubwa. Sasa kama umeanza kumuonyesha uraibu mapema, wewe atakuwa daktari, atakuwa daktari wa kuchana, atakuwa daktari, daktari wa kuchana, unakuta ameua watu hospitali. Alafu vipi nikuulize, kuna watu wengi pale, wa mama wengi walifurahi wakati wale mashehe walifanya mkutano ya kubani miraa, ile mkutano ya kwanza before ili swala ya miraa iende on viral. Hasa watu wengi walifurahi na mama akasema kwamba wazee siku hizo wanakuja nyumbani mapema na wanafanya majukumu, tunafurahi na wazee, na wazee wanapata muda wao na watoto. Hivi kwamba nikuulize, wewe unaoneaje kama mzazi, uko mzazi unaona vipi ili swala itajagia hivyo, mama anasema wanafurahi nyumbani, baba atakuwa anaenda nyumbani mapema ama vipi? Bana, mambo ya kwenda, acha nikwambie rafiki yangu kuhusu swala ya mogoka. Swala ya mogoka umeweka kama starehe siku hizi. Unakuta
baba ametoka amekuja na gari yake huku ama amechukua virusi yake vya mogoka, anachonga hadi saa 8 ya usiku. Mama amemwacha peke yake kwa nyumba na baridi kimkula, na mama ako na mwili imepanda, amekula chakula chake mwili imepanda, anahitaji mzee, na mzee ameishia kwa kuchonga ama na kutavuna mogoka. Huu mama akitembea nje utamlaumu? Utamlaumu mama akienda nje kwa sababu wewe usachongo kikuja? Kazi yako unakuja na kuoga na kulala, na mama anahitaji wewe mtengeneze familia. Alafu vipi tukimaliza gavana, pia wanawake kwa society ya Kiafrika na Kikenya, Kijaruo, Kikuyu, Kigiriama, wanawake hawajulikani kutumia madawa. Lakini kuna wale mama wa kitambo walikuwa wanatumia tumbako. Lakini hapa Mombasa utaona wasichana wengi wako na uraibu. Waswahili wengi wanakula mogoka, mtu amekaa chini amemiguu wazi, ameweka nini yake hapa kwa nini yake kwa guo yake anakula mogoka. Hivi wewe unaonaje tukizungumzia swala ya mogoka? Unaonaje wanawake kula mogoka? Ni swala wewe umekukina, ni swala linakuwa nzuri kwako ama ni swala lenye unakuwa shika upande ukiona wakikula? Bana, wacha nikwambie. Ni kama unasema vile mjaluo achonge mogoka. Useme kama ati mbaluo achonge mogoka. Na kule kwao ajai yena tembe la mogoka. Lakini akikuwa hapa uraibu. Lakini akikuwa hapa anaichonga. Mimi kwanza acha nikwambie kitu kimoja. Mimi nikipata msichana ambaye anachonga mogoka, kwanza mimi simuuliza taji na yake. Kwa sababu msichana wa kuchonga mogoka kwanza ana discipline. Na msichana wa kuchonga mogoka unakuta na chonga mogoka na hata ajielewi. Kwanza ukute kwanza msichana mchafu ambaye anachonga mogoka. Kwanza sio msichana, msichana wote ama ni mama. Alafu nataka ndoa, uolewe. Uolewe na mtu ambaye hachongi mogoka na wewe unachonga. Unadhani hiyo ndoa, hata ukolea na mtu ambaye hachongi mogoka, hiyo ndoa ni ndoa kweli? Mwanamke ama msichana astahili kuchonga. Wewe ukitaka kuchonga, tafuta soda, chips, kula kuna vingine vya kukula. Lakini mogoka, kwanza wewe utachonga mogoka una maji. Asikuli kwa mgonjwa, tumbo yako ni green yote. Ukienda kukunya kutoa choo ni green yote. Umeleta madhara katika mwili yako na una pesa. Haya, tukimaliza nataka uambie watu wenyewe in future wenye watakuja hapa kula mogoka. Nataka uwaonye hapa mbele ya kamera. Kama hapa mtu anasema mimi usafua mama ngine, nataka uwaonye. Kuhusu wenye na kula mogoka na miwa. Wananyo wanasema hivi karibuni tena mama Ngina bustani ni kula mogoka. Hebu aone hapa. Mimi nasema hivi. Hapa mama Ngina coordinator Al-Nur ambaye msimamizi wa mama Ngina hataki story na mogoka na miraa. Kwa sababu hapa ndani pia kuna msikiti, kuna discipline hapa, kuna msikiti na wageni wengi heshimiwe na hapa kuna wageni. Kama unakula mogoka yako ukiwa na gari, jificha ndani ya gari ama ujifiche ndani ya msitu, ziko hapa ndani, ujifiche kule ndani. Lakini mambo ya kukuja kukaa hadharani hapa unachonga mogoka hapa hadharani, hiyo inaonyesha discipline, inaonyesha indiscipline. Na nyinyi wenyewe ambao mnachonga hapa mnaheshimu msikiti? Hata kila siku sadaka nasema hapa ndani hao wakuchonga mogoka wanaleta yani picha mbaya kwa wenye wamevaa kanzu, wanaenda wapi? Wanaenda msikitini. Kwanza heshimu penye unachonga. Ukitaka kuchonga jifiche. Sasa ukiwa hapo unakuja mogoka kukuja kuburudika, tafuta mahali ujifiche, lakini usionyeshe watu hadharani ati unachonga alafu mdomo inatoka hizi virusi vya nini. Wengine hata hajui kuchonga, wengine hata wanachonga bila maji. Wengine wanachonga bila maji, naomba watu maji hapa nisaidie maji, mogoka inaninyonga. Mira inaninyonga. Pesa ya mogoka uko nayo, lakini pesa maji hauna. Na tunaonya kweni na mkuwe watu discipline na mungare na muoge. Wengine hata waogi. Okay. Asante sana. Tumesema kama unatarajia kuja hapa Mombasa kula mogoka, onyo kwako usijaribu kuja hapa. Subscribe guys for more, endelea kutazama na kufollow for more content hapa Coast na nchini kote mzima. Alafu hapa nataka kuna kura tuambie kitu moja. Alafu tulisema hakuna mogoka, ni chips na hapa ni sip na chips na soda. Ukikula chips na soda, mwili wako kuna afya. Na mtakuwa marafiki na hakuna. Na tutakuwa na utakuwa rafiki na mimi na Abdul Samad. Okay, asante. Na pia paka kule kwa stage na kuna mtu